want to know who they are. Who is in this body? Hey, who are you? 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 What have you done to her? What do you want here? Huh? What have you done to her? What have you done to her? Fire! What have you done to her? What have you done to her? Hold her. Hold her. Huh? What have you done to her? Fire! Holy Ghost, fire! What have you done to her? Huh? What have you done to her? Who are you? Who are you? Fire! Who are you? Speak out! Who are you? Fire! Who are you? What have you done to her? What have you done to her? Eh? What have you done to her? Eh? Nini? Wewe ni Illuminati? Eh? Illuminati na nini? Speak out! Eh? Umetumwa. Umetumwa na kina nani? Eh? Eh? Ukae ndani ya nini? Ukae ndani ya jamii. Wewe ni Illuminati. Unawakilisha Illuminati. Sasa kazi yako ni nini kwa jamii? Nikumkula tu pole pole. Eh? Nikumkula pole pole na mpia masira. Unamkula pole, ametumwa kwa jambii. O jambii ni nini sasa? Anem. Oh, wewe umetumwa kwa jambii. Umetumwa na nani? Umetumwa na ankolia. Na nani? Umetumwa na nani? Ankolia yake. Ankolia yake. Ankolia yake huyo anaitwa nani? Eh? Eh? Anaitwa nani? Kagori. Anasema nani? Anaitwa nani? Kagori. Anko Kagori. Unazomea nani? Wewe unazomea nani? Unanizomea. Eh? Mimi nikikuzomea lazima unizomee wewe pepo. Hauna heshima wewe? Wewe pepo ndogo una hasira. Umempa huyu hasira. Nini ingine umemfanyia? Taja mambo yote umemfanyia. Anafanya anachukia na marafiki zake. Nini ingine? Nini ingine umemfanyia? Akifanya mtihani anabadilisha. Akifanya mtihani unafanya nini? Nabadilisha akili yake. Unabadilisha akili yake ili asifanye mtihani vizuri. Nini ingine umefanya? Naiba makaratasi. Unaiba makaratasi yake. Kuna kitu pia umefanyia familia yao ama ni yetu? Eh? Mamake. Umefanyaje mamake? Ninataka achane na mamake. Unataka nini? Achane. Waachane. Wakiachana ndio ufanye nini? Mama anaomba. Eh? Mamake anaomba. Mamake anaomba. Kuanzia leo wanaotaka uachane watachomwa in the name of Jesus. Amen. Watachomwa in the name of Jesus. Amen. Sasa wewe nini ingine? Nini ingine? Eh? Nini ingine? Eh? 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 Hey! Kwani wewe ni nani? Kwani wewe ni nani? Hey! Kwani wewe ni nani wewe? Wewe ni nani kwani? Nampa masira mwacha. Nampa masira. Na nini ingine? Kutafuta chana na mimi. Wewe, si wewe ndio wewe uko kwa nani? Wewe ndio umekuja hapa wewe. Wewe nani amekuleta hapa? Mamake tu anamsumbua tu hapa kwa. Eh? Wewe hapa taja vitu umefanya zote. Nini ingine? Lakini jamii ndo mimi nimetumwa kwa kuharibia, lakini jamii. Umetumwa nini? Jamii vile alipoingia form 1. Alikuwa anapeleka kanisani na mamake. Sasa siku moja mamake alikuwa ameweka YouTube. Wanaomba. Sasa kuna kitu ilimuingia jamii. Akamwagilia mafuta za kwanza usiku. Sifanyi kazi yangu vizuri mimi ndani. Nini umefanyia jamii? Familia umefanyia nini? Umefanyaje family? Fire! Sema. Umefanyaje family? Sijafanya vitu vingi. Kwa sababu jambii anaona vitu vingi sana. Huyu jambii anaona vitu vingi. Anaona. Sasa mbona anapeleka mpaka huko juu mbinguni nisitaki. Utaki? Mbona huko mzuia kuja hapa? Kwa sababu mamake anashinda kimpigia simu. Jambii. Utaki. Utaki kabisa. Nini ingine umeweka kwa mwili wake? Mikono yake. Mwili wake hapo umeweka nini? Mikono umeweka nini? Miguu.
Wapi? Hebu mwache anionyeshe. Hebu nionyeshe. Umeweka wapi na wapi? Miguu. Umeweka nini kwa miguu? Ni nyoka nimeweka hapo lakini umeweka nyoka ndani? Lakini wana watoto wangu. Wana watoto wangu niliingia kitambo tangu kwa Pioneer Girls. Wanataka kuwa Pioneer Girls. Alikuwa Pioneer shule. Mlimtoa huko? Mlimtoa shuleni na nini? Mlimtoaje shuleni? Nilikuwa tunamweka kitu anafura mkono anakosa kuandika kazi. Na miguu? Akienda hospitali hakuna kitu. Hakuna kitu inapatikana. Sasa hizo nguvu zako, hebu tueleze vile hizo nguvu zako zafanya kazi. Nielewe. Ukisema Illuminati unamaanisha nini? Sisi tudili na hizi vitu ndogo, sisi tu ni kukunywa damu. Ati nini? Tunakunywa damu. Mnakunywa damu ya nani? Ya jambi. Wao mnakunywa damu ya jambi. Lakini hata mkinitoa sistangu ako chini. Ako chini? Nini imefanya sister yako? Mimi nilikuwa jambi, alikuwa ameandikwa. Sasa vile alipomwagiliwa mafuta, tulimkataa. Mkamkataa. Ukaendea sister yako. Haya, devil worshippers waliokuweka alama kuanzia leo utaponyoka by fire. Amen. Leo utaponyoka by fire. Amen. Sasa mbona mnamhangaisha? Sasa hii mnamhangaishia nini? Jambi hajakuwa mtu wa maana. Hajakuwa mtu wa nini? Maana sana. Ni mtu wa maana. Ndio maana mnamfunga. Nitajieni vitu zingine mmefanya kwa family, wewe nitakuzaba. Nini na nini na nini umefanya kwa family? Brother ni anatumwa. Brother yake anatumwa wapi? Anatumwa watu. Anatumia miadarati. Hata sisi ndio tunamuingia. Anakasirisha babake, anataka kujua. Juu sasa huko chini babake anafaa atoe mtu mmoja. Sasa babake nani? Jambi. Babake huyu jambi. Anafaa kutoa mtu wa nini? Anafaa kutoa mtu wa kufanya nini? Kwa sababu babake alifungua akili. Alifungua akili. Sasa anafaa kutoa mtu ya kufanya nini? Sasa babake akiamua toe mtu, unajua sasa amefungua akili, anafuata vile ankole yake anataka. Anafuata vile ankole anataka. Sasa nyinyi ni watu wa Illuminati. Sasa nataka mfungue huyu mtoto, nyinyi Illuminati. Sasa unajua mimi hata mkinitoa. Sister yake yuko pale. Sister yake yuko wapi? Mimi hata simsumbui jambo. Sister yake yuko wapi? Yuko nyumbani. Mtamwendea? Sister yake akona, hata mimi ni peke yangu nimebaki hapo juu, wao wengine walishindwa. Sasa huyo sister mmefunga ama mmemfanya nini? Yuko chini, hata yesi pale ndani ya nyumba sie. Ako chini kivipi? Unamaanisha nini ukisema ako chini? Ndio malkia huko chini. Yeye ndio malkia kule chini. Chini ya bahari. Na brother yake ni servant. Na brother yake ni servant. Huko katika ulimwengu wa Illuminati. Mimi sasa mkikutoa sasa. Nikikutoa? Mimi hata simfanyie jambo. Mimi natumwa tu wakati wa mtihani. Yeye umemfunga masomo tu. Basi mimi kuna kitu kingine. Na kwa mwili hapa nini kingine mmemwekea apart from hiyo mikono yenye mlikuwa mnafurisha, nini kingine? Mguu, kichwa, lakini sasa jambo anaambia mamake tunataka kumaliza mamake. Juma mamake kila time anamkumbusha jambo. Na pesa umefunga nini, ama umefunga biashara ama kitu kingine? Biashara. Si bibi, biashara ni mtu mwingine. Ndiye amefunga. Okay. Sasa nataka ufungue huyu na yule dada mwenye ako na cheo kule chini na ndugu yao. Mimi siko huko. Sasa mimi unajua huko kazi yetu ukituma mtu mmoja ni huo. Sasa wewe ulitumwa kwa jambi? Peke yake. Wale wengine nani alitumwa kwao? Wale ni wengine, unajua kule tuko wengi. Wao pia wako na wengine. Haya basi fungua huyu mwenye amekuja hapa. Mwacheni. Fungua mikono yake, ufungue exam na kila kitu. Fungua haraka. Fire, fungua kila kitu, tumia mikono yako. Fungue hiyo mikono yenye unagandisha. Fungua paka hiyo miguu. Fungua Illuminati. Fungua the name of Jesus. Fungua yote, wache mtoto huyu mdogo akasome. Fungua, come out. Fungua yote. Ona vile watu wa Illuminati, ona sign yao. Angalia alama sign yao ya Illuminati. Oneni. Naona sign yao. Fungua haraka. Nyinyi watu wa Illuminati, fungua haraka. Fungua mtoto mdogo akasome. Wewe ankoli, kuanzia leo beba virago na kwenda. Na msiwahi rudi kwa huyu mtoto tena, msiwahi msumbua kwa exam, msiwahi mfurisha mikono, msiwahi mfurisha miguu, na msiwahi ongea na yeye.
Kuanzia leo nafunga channel zote. Nyinyi wenye huwa mnamuongelesha kwa sikio na wafunga. Ingieni kuzimu. Ingia kuzimu, ingia kuzimu. 1, 2, you are back on the floor. You are back on the floor. You are back on the floor. Come out. Jesus name. Thank you. Clap for Jesus. You are free in Jesus name. Amen. Clap for the Holy Spirit. Clap for the Holy Spirit. How are you? You good? Are you okay? Umeniambia wewe ni nguvu za Illuminati. Umemfunga asifanye mtihani. Unafanya makaratasi yake yanapotea. Na ukaniambia wewe ni anko. Wewe ni anko? Umeniambia hapa wewe ni anko. Kwani wewe ni nani? Jambi. Jambi. Nini inakuwa mbaya na exam yako na mambo mengine? Pengine naweza soma, lakini ikifika time exam, kuna chance alafu kila kitu ina evaporate. Kuanzia leo enda usome kwa bidii. Huyo pepo hatawahi kufuata tena. Amen. Hatawahi kukuona tena. Amen. Hatawahi kukuongelesha tena. Amen. Okay? Kuanzia leo nimekuzingira. Kuja hapa. Father, I surround her. I surround her. I surround her. I surround her. Surround her. Surround her, be hidden in Jesus name. Amen. Nenda mwanangu kapite mtihani.